வாசமங்க மணி இஸ் நாட் தி ஓன்லி திங், ஆக்சுவலி மணி இஸ் தி ஓன்லி திங். பிலா பேசா ஐ டேம் டம்பைய ataka nywele ataka manguo ataka nini eh uko na do by the way mademo anajilea, lakini kama una pesa utashinda huko mchezo. Ah no, you know says I'm a bestie. Eh ana nakula kama zia mtu. Mimi naangalianga IQ yake, yani character yake, intelligence. Najua kuna bit with brains na bit without brains. Bit with brains amta kulana kichwa, kuna vitu zingine ata understand, lakini bit without brains isipokuwa tu wakutana na doa, kuna kitu kingine anaofa kwa relationship. Mimi obviously yeye obviously sasa mademo Nairobi saa hii hakuna demo za peleka alipe. Eh wewe ndo lazima kuumejiload kwa wallet, so ni mimi. Ah no, memories hizo ni original lingana hata break kwanza vile imeenda, kama ni ile kali na delete number hadi unaweza hadi na change line. Hakuna ubeste. Relationship kisha ni hivyo.